Wakazi wa Sargoi eneo la Mwembe Tayari huko Mombasa wanalalamikia kuziba kwa bomba la kupitisha maji taka na kusababisha maji hayo kuingia katika nyumba zao, huku maofisa wa taasisi zinazohusika wakidai kuwa wanahitaji shilingi bilioni moja kutatua suala la maji taka katika kaunti hiyo. Ndiyo taswira kamili katika jumba hili la bwana huyu. Tunampata kitandani na simu yake chini ya kitanda ni uvundo wa maji taka yaliyoingia hapa baada ya bomba la kupitishia uchafu huu kuziba kwa miezi miwili sasa. Kama mimi ni mfanyi biashara nauzia watoto chips, siwezi kukaa hapa kwenye nyumba, kumetota kote. Mavi paka njiani vile, ha? Watoto wanakwenda madrasa washindwa, wanakwenda mashule washindwa. Ni mzazi ndio mchukue mtoto paka barabarani mpeleke kule ndio urudi. Pipe zimepasuka, sijui zimevunjika wanavyosema wao. Twashindwa sasa miezi miwili. Majumba watu wengine wanahama na tegemeo pia ni hiyo hiyo nyumba, hata tujui tufanye nini. Majirani zake ni wakongwe hawa ambao hata kuzua maji taka ni vigumu kwao. Chumba hiki ndimo wanamulala, huku choo wanachotumia kikiziba kutokana na maji taka. Ni hali ambayo imewalazimu kulala kupika na hata kuenda haja kwa majirani au katika misikiti iliyoko karibu. Na kwenda haja tunatoka hapa tunaenda msikitini Shejundani au msikitini Sargoi. Nakwambia nalala nje kuwaaminishi ndo nao kwa mato wako uone. Katika nyumba hii wameamua kutoboa sehemu hii angalau kupunguza uvundo, ila hofu ya mlipuko wa magonjwa ndio inaendelea kuwakodolea macho, huku baadhi ya wapangaji wakihama mtaa huu. Hata sisi wenyewe mara tuharizana, mara watu watapika. Tunaoneka sana, yani tunahuzunika kwa sababu serikali iko, viongozi wako. Hao viongozi jamani, tumewapa hizi kura kwa sababu gani? Kitengo cha usimamizi wa mfumo wa maji taka kaunti Mombasa kinadai kuwa kimeanza ukarabati na kuzibua mabomba hayo, ingawa kaunti Mombasa inahitaji zaidi ya shilingi bilioni moja ili kutatua matatizo hayo. Naona hapa nyuma yangu hii ni barabara tunakata kwa sababu ya mabomba yako hapo chini, tuweze kuyarepair na kutoa hiyo blockage ili hawa maji ambayo yanafanya backflow huko yaweze kupita na yaweze kwenda upande wa baharini. Msimu wa mvua ukiwa umeanza, baadhi ya wakazi wamelazimika kuondoka katika nyumba hizi wakihofia mkurupuko wa magonjwa, sasa wakitaka serikali kuweza kuwasaidia. Francis Mtulaki, Ringa Citizen, Mombasa.